Unajua nini Harmonize? Harmonize mimi nimekuita hapa nadhani kuelezea shida zangu. Huyu achana nayo. Huyu hana lolote. Mwana huo mradio huo ni mbovu sio mzima. Kwa sababu mimi nishafanya challenge zako kipindi hata hujatoa nyimbo. Umeona? Kwa sababu nyimbo disconnect kipindi hata hujatunga mimi nishatengeneza challenge nimezienda kwamba wewe majeshi na... acha uongo wewe majeshi. Harmonize nisikilize. Huyu mnafi. Ninapojiona hapo naona hapo kama anakulia anapungua kisogo. Huyu mnafi. Yaani unataka kumsupport kabisa. Kwanza huyu hapa vikipindi vyake vishaenda sana. Huyu mnafi achana naye nisikilize. Naomba unisupport mimi ndugu yangu. Na mimi pia nataka nitoe wapi nataka nitoe zangu mjini. Hamna bwana Harmonize huyu kitupe huyu. Huyu kitupe ni mwongo sana huyu. Huyu yeye ashaenda sana huyu unaona? Kila mtu anasikiza video yake anasikiza. Mimi bado inatakiwa unisupport kwanza mimi na Mr. Kibwe. Ile content tunayoifanya ile tuna promo kwanza nyimbo zako umeona? Tunazipromo zinaenda. Unaona? Huyu yeye ana faida. Kwanza wajaisikilizisha nyimbo yako. Unakumbuka kuna ile clip ambayo ulitoa ulimponda sana Harmonize? Wapi? Ulimponda sana Harmonize. Ulimponda. Ulimponda. Uje kutoka clip kwamba kwa sio Harmonize sio anatembea na Zuchu. Mimi. Wewe mnafiki. Amesha tuonga clip moja. Yaani huyu hapa, yaani wewe unatembea na Zuchu. Sio mtu anatembea na Zuchu. Ile takataka kabisa. Unaona hapa? Unaona sio mademo wakali. Kwanza Zuchu unajua demo yake nani? Demo yake Platinum. Umeendelea hapa huyu hapa ni mnafiki. Achana naye. Hamna mimi sio mnafiki. Basi tuachane nao basi kwani nilimponda kimu. Bosi usiwekee moyoni. Jana nilikonda simela pale TikTok na followers wanaelekea 100,000. Wewe cha kufanya? Fanya content mimi. Mimi nifanye content nizete kwako unipost. Huyu achana naye huyu. Huyu ana lolote. Huyu kwanza ni mnafiki huyu. Sasa akuposti kwa lipi? Alipost kitu gani ambacho unachofanyia kizuri? Na promote nyimbo zake. Wewe unashai promote wewe? Ah, kwa nini mara ngapi? Wewe na fimba kama paka mimi paka radio na jiko la film nimeenda. Hamna wewe muongo. Wewe bwana wewe mnafiki. Wewe acha unafiki bwana sikilize ndugu yangu ni mnafiki. Una mwenzake Kibwe hao wote ni wanafiki. Achana nao. Hao hawakusupport wala nini. Kwa unaweza kumsaidia mwisho siku kumpeleka juu, hapa kaja akakusahau. Huyu sio mtu wa kumsaidia. Mimi nakwambia achana naye. Kikubwa, hapa cha kufanya kikubwa ili wote tuwe haki sawa. Aanzie mimi kunipromote kwanza ndani hata miaka 6 hadi 7 hadi 8. Alafu wewe kipindi hicho wewe utakuwa umesikiza sana redio, wewe utakuwa unaweza kutoboa hata peke yako. Mimi lazima niungane na Harmonize kwanza ili anitoboe mimi afu wewe tukafikiria. Nisikilize. Yaani hapa ni tuelewane vizuri. Umeelewa hapo? Nataka kwanza aanze kunisupport mimi kwanza. Sio umeelewa? Ni support mimi niende kidogo. Hata sasa miaka yangu mimi mitatu. Eh, hello. Muone sasa. Eh, mambo vipi? Kanae na bomu. Wewe ndo umeharibu. Wewe ndo umeharibu. Kitupu wewe ndo umeharibu sasa Harmonize tutamkamatia wapi? Wewe ndo umeharibu. Wewe unasikia? Yaani ungemwacha ngenisupport mimi kwanza. Akusupport wewe kivipi wakati mimi ndo wa muhimu zaidi? Mimi nena ni wa muhimu katika hii dunia. Umeona hii kofia yako hii, umeona? Iko pia yako hujaibadilisha. Mimi nabadilisha kila siku. Hamna radio, radio imbovu mbona? Unataka kumdanganya Harmonize? Context ya radio sasa ndio natoboa. Kwa kweli kwanza kuna mimi kwanza. Mimi wa muhimu. Eh, basi haya wewe wa muhimu kashaondoka sasa unasubiria nini tena? Harmonize, namfuata.